hapa. Hatuendi mbali. Wale wana support Ruto, wale wamepigia Ruto kelele. Na mimi Okanga mwenye nime support Raila. Kuna tofauti kubwa sana. Kubwa. Kubwa. Kama Raila Molo Dinga asaidi, mimi venye nilikuja hapa na venye siko, ni tofauti. Mimi niko tofauti. Na watu wama support hapa Ruto, huyu mzee mwenye alikuwa hapa hana meno akaenda bila usaidizi. Wengine waka hapa na kufia Ruto, hawana chakula. Si Ruto waona wasaidie. Na hao watu ndio wananiambianga ati ningekuwa kwa Ruto ningekuwa naendesha. Mbona wewe hujaendesha? Kwani wewe uko kwa Raila na mimi niko kwa Ruto? Na Raila Amolo Odinga inafaa heshimike hii Kenya. Na watoto wadogo wale ambao wako na 17 years hata wanakuja kuongea vibaya kwa Raila hapa. Shame on you. Mnajua Raila ni nani? Hata kwenu hakuna uongozi. Hata chifu haizi toka kwa familia yenu. Hata mguru haizi toka kwa familia yenu. Hata mtu wa nyumba 10 haizi toka kwa familia yenu. Unakuja kutuzi president wa Afrika mzima. Raila Amolo Odinga. Afrika. Na vijana wadogo wale wanatoka Central. Kama huyu amekuja hapa kusema mambo ya Raila. Hata ajui bibi ya, shimo ya bibi nakaa aje. Unatuzi aje Raila? Familia. Watu ambao wako na familia ndio wanaumia kwa hii bunge. Watoto wadogo wale hawajui unga ni pesa ngapi. Anatoka hapa mama yake amepika ugali. Anakula analala hata nyumba alipi. Ndio anakuja hapa kusema. Mimi nataka nisema hivi. Nataka nisema hivi. Nataka nisema hivi. Nasema hivi. Nataka nisema hivi. Ruto amekuwa na maombi. Pale sijui alikuwa Nyayama walikuwa wapi. Musuni wabadia imeungua yote. Ukitaka kujua Mungu amekataa Ruto. Jana mstuni iliungua yote. Na wakujua moto imetoka wapi. Mstuni imeungua yote. Inaitwa hiyo mstuni na wabadia ama wapi? Iliungua yote. Na Ruto amekuwa maombi hapa. Kuna Mungu anajibu mstuni iungue ukiomba. Ruto kuomba mstuni iungue. Ruto aliomba mvua inyeshe. Wewe nini hapo? Oda hapo. Acha kelele. Sisi tunakuambia kufanya. Pika pia wewe control madawa. Waje ku encourage vitu baya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa maneno ya Kashagwa, kwa maneno ya Kashagwa,